Okay, kwa kuanza tupo kwenye mfumo wa basi wa Mbeya City ambapo kwa muonekano ukishaingia hapa nyuma tunaona basi kubwa kabisa hili la kisasa ambayo ndo picha tumeiweka hapo nyuma kama background. Hapa chini ni safari tutazikuta hapa. So kwa mara kwanza ukiingia kwenye homepage, sawa, homepage ya Mbeya City. So hapa utakutana na sehemu ya kwa ajili ya kuweza kusearch taarifa, sawa ambapo mwanzoni utaingia utakuta maelezo kuhusiana na Mbeya City, hapa vituo, mambo ya kubuki tripu na vitu vingine, safari za uhakika, faraja ya kweli, Mbeya City ni kiongozi katika kuchagua usafiri bora na vitu vingine nchini Tanzania. Hivyo hivyo vitu, maelezo ya kutosha, lakini pia hapa chini tuko na picha za mashine za maana kabisa hizi hapa. Tunaona mabasi, picha za mabasi ya Mbeya City yale ya nyuma kidogo mapya yote yanapatikana hapa, lakini pia tunakutana na idadi ya mabasi, tuna mabasi 10 na zaidi. Tiketi zilizokatwa kwenye mfumo hizi zitakuwa zita count automatic, zinajiongeza zenyewe. Hapa ni mfano tumeanzia na 500. Timu ya wataalamu kwa sasa, kwa sababu mtaalamu atakuwa ni mmoja, itaonekana hapa, lakini ukiongeza wataalamu bado wanaongezeka pale chini. Alafu idadi ya wateja ambao wamesafiri wameridhika na huduma ni 120 na zaidi. Kwa hiyo inakupa baadhi ya vitu ambavyo mteja atavisoma ili kuweza kuona basi lina sifa gani hapa chini. Umeona? So cha kwanza, ili tuweze kutumia mfumo tujue vipengele vya msingi. Mtumiaji kwake ni hapa ambapo atakuja kuchagua vituo vya kupandia gari na kushuka na tarehe ya safari, kisha atasachi safari yake. Kwa mfano, msafiri anatoka Tanga anakwenda Mbeya, alafu hapa ukienda Mbeya kuna labda kitu hapa, kuna sehemu ya tarehe, tunaweka tarehe ya safari, tunakwenda kutafuta. Naambia hakuna safari iliyopangwa kwa tarehe hii. Umeona kwa sababu bado hatujapanga ruti ya safari. Lakini kitu kingine, mfumo huu unasikia, yani ni sikivu, kwa sababu kama umepanga safari, muda umefika ule wa safari, trip inajiondoa yenyewe hapa. Kwa hiyo ikitokea sasa hivi leo, kama leo tarehe 22 ambapo mabasi yetu ya mfano tukipanga basi la saa 1 asubuhi halafu ikawa saa hivi ni saa 5, ile la asubuhi hatutaliona kwa sababu muda umefanyaje, umeisha. Tarehe hii hapa, sawa Kwa hivyo twende tukaone namna ya kuweza kupanga safari. Kwa mara ya kwanza mtumiaji wa mfumo huu ataingia sehemu hii kama admin, ambapo hapa nitampa username na password ambazo atapaswa kuingia. Sawa mimi nimeshatengeneza hii ya Mbeya City, lakini kwa mara kwanza nitampa ile mara kwanza na atabadilisha mwenyewe, ataingia kwenye mfumo. Akishaingia kwenye mfumo kama hivi, ataweza kutrack hizi taarifa kikamilifu. Twende kazi tukaone. So akishaingia kwenye mfumo kama hivi, mtumiaji msimamizi wa mfumo atakuta vipengele. Kwa kipengele cha kuongeza safari, hapa ndo atapanga safari zake, ruti, muda wa basi, inaondoka saa ngapi, gari gani, na taarifa zote za basi. Sehemu ya pili ni kuangalia mabasi yaliyopangia safari. Sehemu ya tatu ni msimamizi wa tiketi, ataona tiketi zilizokatwa ili aweze kuzipitisha. Hapa ni maombi ya tiketi, wale waliopoteza tiketi, ambao hawajapata tiketi wameomba kutumiwa tiketi. Alafu sehemu inayofuata ni vituo vya safari ambavyo utaongeza vituo hapa. Kama ikitokea kuna vituo hujaviweka, kwa mfano kama vimeweka Tanga, Morogoro, sijaweka Segera, sijaweka Mkata, sijaweka Chalinze, utakwenda kuongeza hapa. Kwa mfano tuchukulie labda mtu anaenda Njombe, hujaweka Njombe, kwa hiyo utaenda kuongeza vituo. Lakini kitu ulichokiongeza hapa, ikitokea umeweka kituo, chini kuna option ya kuongeza vituo vidogo. Kwa mfano mtu anasema mimi napanda Tanga, ama kituo chake ni Tanga, amechagua kutoka Tanga. Tanga anapanda sehemu gani? Kuna Kange, kuna mabanda ya Papa, barabara ya 12, sehemu gani? Mnaweka vile vituo ambavyo nyie mnapita, sawa Labda mtu anasema napanda Morogoro, achague ni 10, Msamvu au wapi. Kwa hii sehemu ya kupanga vituo. Lakini kuna sehemu inayofuata inaitwa bei ya nauli. Sasa hapa kwenye bei ya nauli nimesisitiza au nasisitiza kitu kimoja kwa wale ambao watakaopendezwa na mfumo huu na wakauchukua. Unaweza ukapanga mabei sawa. Kwa mfano mtu asema anatoka Tanga anaenda Morogoro, labda nauli utaweka labda 20,000. Kwa hiyo bado itamdirect nauli ile ile, lakini kitu ambacho kitakupa hasara ni kwamba unaweza mtu akakata tiketi ya kutoka Tanga kwenda Segera halafu akaambiwa shilingi labda 3,000 na
siti akainunua ikaonekana kwa mteja yule ambaye anasafiri kwenda Mafinga au kwenda Mbeya akakosa tiketi kwa kuona basi limejaa, kumbe mtu amenunua tiketi ya masafa mafupi. Kwa hivyo utaweza kukiweka tu hapo, aidha uamue mwenyewe kuweka hizi taarifa za mabasi au taarifa za nauli sorry, au kuacha bei hiyo hiyo. Halafu kitu chengine, kuna sehemu inaitwa sehemu ya mizigo au parcel. Hapa utakuta taarifa zote za watu waliotuma mizigo au parcel zao zote. Mizigo ikinavyotumwa utaikuta wapi? Hapa. Mtu akiwa anataka kutuma mzigo kutoka Mbeya, mtu yuko Mbeya anataka atume mzigo kwenda Tanga, kwenda Moro, kwenda Iringa. Umeona, kama mimi kuna siku nimetuma dumu la mafuta kutoka Mafinga kwenda pale Segera. So huduma hii inapatikana kwenye mfumo pia. Hapa sehemu ya kuongeza wasimamizi ambao utakaoshirikiana nao kwenye kutumia mfumo huu, ambapo kama unavyoona hapa utakwenda kumweka msimamizi, jina kamili la msimamizi, jina la mtumiaji. Mfano hapa jina kamili utamweka mtu labda msimamizi wa Segera, majina yake labda anaitwa Abasi Selemani, lakini utamweka labda agent Segera, password yake, admin number utampa, ambapo yeye anaweza kuingia kwenye mfumo na kuweza kutumia mfumo kama agent kuweza kukata tiketi za abiria wake na vitu vingine. Haya, tukitoka hapo kuna mfumo unaitwa taarifa za kampuni. Kwa hiyo ikitokea hapa unataka kubadilisha mfumo ama jina la kampuni, kuna sehemu kwa sababu Mbeya City Luxury, basi utakuja utaedit hapa, mfano Mbeya City Mbeya City Luxury, basi namba za simu, email ya kampuni, kauli mbiu yenu, mnasemaje, ule uzoefu wa kazi na vitu vingine utakwenda kuviweka hapo, sawa eh? Website utaweka ile copyright pale chini utaweka, kama mna account namba ya benki utaiweka, namba ya account ya benki utaweka, jina la account utaweka kwa ajili ya malipo lakini. Alafu ukitoka hapo utakuja namba ya simu ya uhakiki au security. Hii namba ya simu ni inawekwa endapo mhusika kakosea namba ya siri. Hii namba ya simu tunatakiwa kuiweka ili kuweza kuthibitisha kama kweli yeye ndio mhusika wa mfumo huu, ili aweze kubadilisha namba ya siri. Hapa sehemu ya kuweka logo ya kampuni. Kama kampuni yenu ina logo, utaenda kuweka logo ili tiketi ama kwenye basi logo ionekane. Hapa sehemu ya sahihi ya mkurugenzi mtendaji wa basi ama bosi wa basi ambaye ndo au meneja atakwenda kuweka hii saini hapa, ambapo itakwenda kuonekana na jina lake kwenye tiketi ili kuonyesha kwamba kweli imepitishwa. Hapa chini ni sehemu ya kuongeza mitandao ya kijamii. Unaweza ukachagua ukaweka Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, Snapchat, LinkedIn au website. Ukishaziweka hapa zitakwenda kuonekana kule kwenye sehemu ya mtumiaji. Na mtumiaji akitaka kuwatafuta kwenye Facebook itakuwa rahisi, kwenye TikTok itakuwa rahisi kuweza kuona huduma zenu. Lakini kuna hii sehemu ya picha ya homepage ambayo ndio tulioiona pale nyuma kwenye sehemu ya kutafuta safari, kuna picha ya basi, ndio hii unakuja kuweka hapa. Hapa chini kuna option ya kuweka picha nyingine za basi kama unazo, ili kuonyesha kwamba website ni ya kampuni fulani, au picha za mabasi yako mapya au ubora mabasi utaenda kuweka hapo. Hapa chini kutakuwa na namba za simu za malipo. Lipa kwa simu, unaandika lipa namba yako, unaandika jina linaloonekana litakalotokea kwenye lipa namba. Namba ya simu ya M-Pesa, jina litakalotokea. Labda Halo Pesa, jina litakalotokea. So utaamua mwenyewe, una option ya kuweza kuweka lipa namba tu, unaweza ukaweka namba ya M-Pesa tu. Kwa hiyo ikitokea umeweka lipa namba tu itaonekana lipa namba tu. Sawa eh? Kwa utakwenda kuchagua wewe mteja atalipiaje. Baada ya hapo utakuja huku chini utagusa sehemu ya save, utakwenda utasave taarifa zako. Kama hapo sasa hivi unaona imesomeka Mbeya City Luxury basi, ambao mwanzo ilikuwa ni Mbeya City basi. Sawa eh? So baada ya hapo kipengele kinachofuata, kuna kipengele cha kupanga safari au kuongeza safari hapa, ambacho kipengele hiki anakifanya yule admin. Atakuja kuchagua kituo cha kazi cha kuanzia. Kwa mfano tuanze kwenda kupanga vituo vya safari hapa. Kituo chetu cha kwanza kitakuwa ni Tanga, sawa eh? Kituo kikuu. Alafu kituo kinachofuata labda ni Segera, atufanye labda Muheza, tutaongeza Hale, tutaongeza Segera, tutaongeza Mkata, Chalinze, Moro,
Morogoro, umeona labda Iringa na vituo vingine vyote. Tuweke kituo labda Mbeya cha mwisho, Mbeya labda. Haya, tukishaweka hivi vituo sawa, kuna option ya kuongeza. Tanga unaweza kuongeza vituo vidogo hapa tu. Vituo vidogo tutaviandika kwa herufi ndogo sawa. Kwa mfano Tanga tutasema barabara ya 6, mfano barabara ya 12, mfano labda Kange. Vituo vidogo hivyo ambavyo unapakilia na kushusha abiria. Mabanda ya papa mfano. Halafu hapa Muheza labda kutakuwa na stendi, utaongeza. Msikitini utaongeza na vingine. Twende sehemu nyingine, labda twende Mkata, utaweka labda hotelini, utaongeza. Labda njia panda utaongeza na vitu vingine. Tukija Iringa kuna Igumbilo, utaongeza. Vituo vya kushushia hotelini, utaandika jina la hoteli pia, utashusha labda abiria hapo. Alafu na huku Mbeya tutaweka labda Uyole, tutaweka labda Sabasaba, vile vituo ambavyo unajua kabisa unashusha abiria au kupakia abiria humo. Alafu na stendi. Umeona hivi ndo vituo ambavyo unaweza kuviweka. Baada ya hapo sasa utakuja kwenye sehemu ya kupanga safari, ambapo sehemu ya kuongeza safari hapa utakuta vile vituo vyako. Sasa hapa unaweka kituo cha kuanzia safari na cha kumalizia safari. Basi itaanza safari kutoka Tanga, itaelekea mwisho ni Mbeya. Tarehe nitakwenda kuweka tarehe 22. Hakikisha muda unaopanga safari iwe ni muda kabla ya, yani iwe ni kabla ya muda wa basi. Panga safari, unaweza kupanga mabasi yako kwa wiki nzima kwa kujua kabisa kesho itaenda nani, kesho kutwa anaenda nani, kutoka wapi kwenda wapi. Utapanga mabasi ya wiki nzima, kwa mteja atakuwa anayakuta. Hata utake ya mwezi unaweza ukayapanga, ni tarehe tu unaweka tarehe zako. Hapa chini kuna aina ya basi, kama ni basi la kawaida au kama una yale ya VIP yenye choo ndani. Hapa kwa sababu ile yenye choo kuna siti zinakatwa pale sehemu ya choo. Kwa hapa inakwenda kukuonyesha. Kwa sisi tunaenda kutumia aina ya basi, ni basi la kawaida. Muda wa basi tunakwenda kuweka labda ni saa 10 jioni. Kwa sababu tayari sasa hivi saa 1 ilishapita, tukipanga basi halitaonekana. Sawa, nauli kutoka Tanga kwenda Mbeya ni 65 labda. Alafu tunakuja hapa kwenye siti ziko 45. Plate number ya basi labda ni T 651, alafu EMK labda ndo plate number. Huduma kuna AC, AC kuna choo hamna, kuna AC alafu kuna charging. Sawa, kuna huduma ya kuchaji na vitu vingine. Sawa, utakwenda kuongeza safari. Umeona ukishaongeza safari. Kwa hivyo huku abiria akija sasa kwa mara ya kwanza, akija kusearch anatoka Tanga anakwenda Mbeya, akichagua tarehe 22, akitafuta safari atakutana na chuma hii hapa namba EMK ambayo inaonyesha muda wa kutoka hapo, ambapo baadaye tutakuongezea hapa chini na muda wa kufika, kwamba ikishotoka muda fulani itafika muda fulani. Haya, baada ya hapo nauli ni hiyo hapo, idadi ya siti hizo hapo. Atagusa sehemu ya kata tiketi. Kigusa sehemu ya kata tiketi, juu atatakiwa kukutana na mtiririko ama hii series ya siti kama ilivyokaa hapa. Kwa atakutana na hizi siti. Sawa. Atachagua siti, bwana mimi nataka siti ya dirishani karibu na dereva. Sawa, ataichagua. Baada ya hapo atakuta maelezo yake hapa chini kuhusu muda wa kwenda kufika, itaonyesha pia hapo. Utagusa endelea. Hapa itamuuliza mahali pa kupandia, kituo cha kupanda. Sawa, natoka Tanga. Je, Tanga utapandia sehemu gani? Mimi bwana nitapanda barabara ya 12.
au nitapanda Kange. Haya, huyo anaenda wapi? Mimi naenda Mbeya bwana, mimi nitashuka Uyole. Sasa huko mkienda Mbeya nashuka Uyole. Jina la abiria anaitwa Swahibu Iriwa. Mfano mimi ndo nasafiri. Jinsia mimi ni mwanaume. Email anaweka email yoyote. Namba ya simu nitaweka namba 0716 43 73 11. Sawa eh? Akishaweka hapo atakwenda kuchagua njia ya malipo. Atachagua hapa mitandao ya simu. Huyu mitandao ya simu anataka kulipa kwa lipa namba au lipa kwa simu. Akichagua lipa kwa simu itamletea huduma za lipa kwa simu hapa. Ataambiwa namba ya malipo lipa kwa simu hiyo hapo. Akichagua labda M-Pesa ataambiwa namba ya M-Pesa hiyo hapo. Akichagua Mixx by Yas inampa namba ya Mixx by Yas hiyo hapo. Alafu hapa chini namtumia ujumbe kwamba tuma nauli yako kwenda namba ya Mixx by Yas hapa juu shilingi 65,000. Akigusa kamilisha tiketi hapa inamletea tab ya uthibitisho, sema tafadhali weka majina sahihi ya usajili wa laini iliyofanya malipo. Atakwenda kuandika mimi labda ni jina langu mimi mwenyewe Swaiba, imeandikwa Isa Mohamed, ndo line iliyolipia, labda sijalipia na simu yangu na kubonyeza sehemu ya kata tiketi. So mteja atatumiwa ujumbe kwenye simu yake ambao ujumbe huo utakuwa ni huu hapa. Sawa eh? Ataambiwa hongera Swaiba usajiliwa. Hongera Jiriwa, Swaiba Jiriwa kwa kusafiri na Mbeya City Luxury Bus kutoka Tanga kwenda Mbeya. Hakikisha umefanya malipo kupitia namba ya malipo uliochagua hapo nyuma. Alafu na kutuma majina ya usajili wa namba ya malipo. Tiketi yako imepokelewa itakuwa tayari pindi msimamizi atakapothibitisha taarifa za malipo ya siti namba 4. Wasiliana nasi kwa namba hiyo hapo, ambayo namba direct unaweka kule kwenye mawasiliano. Alafu baada ya hapo anakutana na tiketi hii hapa bwana. Tiketi ilivyotulia hiyo. Tiketi imeenda shule, tiketi ya kimataifa, tiketi imenoga, umeona eh? Ambapo kwenye tiketi hapa juu atakutana na jina la kampuni Mbeya City Bus, hapa chini anakutana na namba ya tiketi kama utaka kuiona hiyo hapo. Hiyo ndio namba ya tiketi ambayo atakiwa kuitumia. Sawa eh? Haya, baada ya hapo akishakata tiketi ataamua kudownload au kupiga okay, atakuwa ameshamaliza. Sasa hapo tiketi yake imekamilika kwenye kukata, lakini bado msimamizi mpaka aone muamala ndivyo aipitishe. Na ndio maana sasa hivi akija kwenye kukata tiketi, tufanye mtu mwingine anakata tena tiketi kutoka Tanga anakwenda Mbeya, anachagua tarehe ya kukata tiketi, labda tarehe 22 ile ile, akitafuta anakutana na basi bado siti zinasoma 45. Sawa eh? Ile moja iliyouzwa bado haijaingia. Alafu ukigusa sehemu ya kata tiketi, hapa atakuta ule mfumo wa tiketi wa siti pia ambao ni huu hapa. Umeona? Ile siti iliyouzwa inabaki na rangi ya kijivu. Kwa sababu gani? Hii bado haijathibitishwa na msimamizi. Mpaka msimamizi akague muamala, akiona muamala umefika, ameuona kwenye simu na kweli majina aliyolipia ameyaona, anakwenda kuthibitisha hizi taarifa za muamala hapa. Umeona eh? Nakwenda kuthibitisha. Kwa hiyo huyu mwingine akienda kukata tiketi, akitaka kugusa hii tiketi anaambiwa siti imechaguliwa, tafadhali chagua siti nyingine. Akichagua nyingine hivi namkubalia, tufanye huyu naye anaenda kukata tiketi. Sawa eh? Anagusa endelea, ataulizwa anapandia wapi, huyu anapanda labda barabara ya 12, huyu anashuka 77, alafu majina yake anaitwa Hamisi Abdallah. Chagua jinsia hiyo hapo, email yoyote tu, namba ya simu 06 21 37 72 82. Alafu chagua namba ya malipo, atachagua labda mitandao ya simu ambayo atachagua hapo. Huyo atalipa labda mtandao gani? Atalipa kwa M-Pesa. Sawa eh? Ataambiwa namba ya M-Pesa hiyo hapo. Kwa hiyo kamilisha ukataji wa tiketi, atakwenda kugusa hapo. Hapa ataambiwa aandike namba ya M-Pesa aliyofanyia malipo, majina ya M-Pesa, majina ni ya kwake ni Hamisi labda na ni nani, atakwenda kukata tiketi. Akishakata tiketi, taarifa itatumwa hapa. Hongera Hamisi Abdallah kwa kuchagua Mbeya City vile vile, alafu atabonyeza okay, atakutana tena naye na tiketi. Lakini akija vile vile mtu mwingine akija kukata tiketi, hawezi kwenda kununua tiketi ile ambayo imefanyaje, imeshanunuliwa. Lakini pia idadi ya tiketi atakazozipata
tarehe 22 kwenda Mbeya, akisearch siti bado ziko 45, bado ziko 45 zile siti, sawa. Akirudi hapa bado atakuta hizi zimenunuliwa, hawezi kuzinunua tena, umeona ziko hivi. Sasa ili aweze kuzinunua ni lazima awasiliane au lazima zipitishwe na msimamizi. Sasa tunakwenda kuona kazi ya msimamizi wa basi atakavyoweza kupitisha hizi tiketi na kuonekana zimenunuliwa, sawa. Tunakuja sehemu ya admin, atakuja kwenye msimamizi wa tiketi. Sasa hapa unakuwa na simu zako za miamala ama kule ofisini. Sasa ndo unapiga simu, bwana, kuna abiria ametuma, yaani namba ya muamala anaweza kumthibitishia mtu yoyote. Kwa mfano labda mimi ndo nimechukua hela nikaona nimeilipa imeenda kikamilifu, unaweza kuthibitisha tu kama mimi ndo nimewekwa kuwa msimamizi msaidizi. Kwa hiyo kama hapa unaona kuna mtu abiria anaitwa Hamisi Abdallah ambaye namba yake ya simu hiyo hapo, usajili wa laini ni Hamisi, ambapo ndo ametuma namba kupitia jina limeandikwa Hamisi. Nimeona muamala huo wa siti namba 3 nitakwenda kuipitisha. Mwingine alikuwa ni Swahib Jeriwa ambaye amelipia kupitia namba inaitwa Isa Mohamed, nitakwenda kupitisha malipo. So nikishapitisha sasa hivi tukirudi home, tukienda kusearch hizi siti, umeona kuna siti mbili tayari zimefanyaje, zimeuzwa. Kwa hiyo ukiingia hapa zitakuwa zimebadilika rangi na kuwa zimenunuliwa tayari, kwa hiyo haziwezi kuchaguliwa tena, ambapo akigusa ataambiwa siti imeshachaguliwa, tafadhali chagua siti nyingine. Tunarudi tena kwa admin, sawa. Hapo tayari admin ameshauza tiketi. Kwa hiyo sasa kuna sehemu ya kuangalia mpangilio wa siti hapa. Basi yake aliyoipanga safari ni hii hapa. Tunaona imeuza siti mbili, bado siti 43. Kuna option ya kwanza hapa ni ya kuprint. Tuanze na hii ya juu ambayo ni kuangalia mpangilio wa siti. Ataona siti zake zilivyokaa, zilivyouzwa na taarifa nyingine, sawa hapo juu. Lakini kinachofuata chini kuna kipengele cha kuprint. Ukitaka kuprint huu muonekano wa hizi taarifa zote kama pata kuona hapa hivi, sawa au kudownload siti zilivyonunuliwa hivyo na vitu vingine, lakini unaona direct kwa mpangilio wa hivi, sawa. Lakini hapa kuna option ya kudownload kitu kinaitwa bus manifesting, ambayo trip manifesting, ambayo inaonyesha tiketi pamoja na listi au mkeka wa abiria. Halafu hii ni sehemu ya mfano, hapa tumedownload mkeka wa abiria, wale waliokata ticket tunawapata ndio hawa hapa, ambao kwanza namba 3, siti namba 3 ni Hamisi Abdallah, namba ya simu anapakilia Tanga. Kituo kidogo ni barabara ya 12, sawa anakwenda Mbeya, atashuka Mbeya 77, sawa ambapo huyu kondakta wa gari atashughulika na hii manifest trip. Akishashughulika nayo hii ndio itakwenda kumpa taarifa zote, lakini pia humo atapata na tiketi za abiria wote zikiwa hivi. Cheki tiketi ilivyokaa vizuri hiyo, ambapo tiketi hii itampa hii QR code, ambayo hii QR ukiskani kwenye kamera ya simu yako hii hapa hii. Ukisha iskani kwenye kamera ya simu yako inakwenda kukupa taarifa zile zile. Kwa ngoja ni zoom hapo, jaribu kuskani uone. Ukisha kwenda kuskani itakupa taarifa zile zile za abiria, sawa ambazo umeziona kwenye tiketi hapo. Hizo taarifa za kwenye tiketi utakwenda kuzipata hapa kwenye hii QR code ukisha kwenda kuiskani hii. Sio, tunaelewana? Haya, tunarudi nyuma. Kuna option nyingine inaitwa ujumbe hii hapa, au tuma ujumbe. Kwa hiyo hapa utakuta na idadi ya namba za simu za abiria. Kwa hiyo kama wamekata wote 45 tiketi, utakuta na namba za simu 45. Hapa ni sehemu ya ujumbe. Kwa mfano, hapa kwenye ujumbe labda unakwenda kutoa udhuru wa safari hiyo, ama unaenda kwenda kutuma message kwa watu wote waliokata tiketi, labda basi imeharibika. Utawaambia labda, mpendwa abiria wa Mbeya City namba fulani ambayo ulitaka kusafiri kutoka muda wa saa 10 kutoka Tanga kwenda Mbeya. Safari hiyo ipo, lakini basi imebadilishwa. Ulitakiwa usafiri na basi fulani aina fulani yenye plate number hizi. Kwa sasa tutasafiri na basi fulani yenye plate number hizi lenye huduma zile zile kutokana na tatizo la kiufundi. Tunaomba radhi kwa hilo. Endelea kufurahia huduma za Mbeya City. Utaandika ujumbe hapa, ukishamaliza unagusa tuma. Sasa watumiaji wote waliokata tiketi, abiria wote ambao wamekata tiketi watakwenda kupokea huo ujumbe, na abiria hao namba zao za simu zitapatikana pia hapa juu. Kwa ukigusa hapa utakwenda kupata taarifa za abiria zote. Umeona jina la abiria, namba ya simu kama pata kuona hapo. Ngoja nitanue hapa uone vizuri.
utakutana na jina la abiria, namba ya simu, anapotoka, anapoenda, umeona hizo hapo, vyote viko hapa, umeona Kwao ni rahisi kabisa, mfumo huu una kila kitu. Huduma inayofuata nyingine ni delete. Ukifuta hapa ni kama umefuta hii route ya hii basi. Lakini kuna hii huduma ya kuedit hapa. Ikitokea hii basi uliipanga lakini kuna kitu ulikosea, labda sehemu ya charging ukaandika changing, utakwenda kugusa sehemu ya edit, uta edit hicho kitu ambacho ulikikosea kwenye basi. Au plate number ya basi ulikosea, utakwenda kuedit hapa plate number ya basi. Au kwa mfano baada ya kusha kutuma ujumbe basi ikibadilishwa, utakwenda kuandika ama kubadilisha plate number hapa kwenye basi husika, ingawa waliopata tiketi mwanzo tiketi bado plate number itasoma ile ya basi ya mwanzo, sawa Lakini kama labda hawajapata bado kwenye tiketi utakazo print iwe kama utapa kwenye basi tiketi zitakuwa na plate number hiyo uliyoibadilisha. Huo ndo namna ambavyo mteja anaweza kukata tiketi, lakini kitokea mteja huyo huyo amekata tiketi yake, sawa halafu bado akaikosa. Kwa mfano tuangalie mpangilio wa tiketi hapa tuone wa siti. Siti zilizouzwa hapa ni siti namba 3 na namba 4 ndo zimeuzwa. Kwa hiyo ikatokea huyu mtu aliyekata siti namba 3, sawa, ambapo huku kwenye trip manifesting tulimuona, sawa, kwenye trip manifesting tulimuona hapa siti namba 3 kwamba alikuwa, ngoja tuone na namba yake ya simu. Sorry, twende hapa, labda huyu siti namba 3 ambaye namba yake ilikuwa ni hii, ni namba ya simu ni Halotel, na mwingine siti namba 4 namba yake ni Tigo. Sasa unakwenda kutafuta huyu mtu labda tiketi yake amekata lakini hajaipata, anataka kubadilisha au kuipata hii tiketi yake, atagusa sehemu imeandikwa tiketi hapa. Kwa hiyo ataamua yeye aidha aende kuchukua namba ya tiketi hapa, anaweza kasachi kupitia namba ya tiketi, sawa Kila tiketi itakuwa na namba yake, so anaweza akatumia namba ya tiketi ambayo ni hii. Mfano tumchukulie huyu anaenda kutafuta hii namba ya tiketi hapa ili apate tiketi yake, kwa sababu katika tiketi si namba ilionekana, kwa anaweza kuja kutafuta hapa tiketi yake kupitia hii namba ya tiketi, mfano hapo, alafu atatafuta tiketi, sawa. Akitafuta tiketi itatakiwa chasema chagua muda, basi ilikuwa ni saa 10. Akitafuta tiketi hapa itakiwa impe taarifa zake. Hapa kuna kitu hakiko sawa, lakini tutakirekebisha, ila inafanya kazi vizuri. Au aende kuandika namba ya siti. Kwa mfano namba ya siti namba ilikuwa ni siti namba yetu ilikuwa hapa, mfano siti namba 4, namba ya simu 0716437311, alafu muda wa basi ni huo hapo, atakwenda kutafuta tiketi. Umeona mfano tufute hii, akitafuta hapa itakiwa impe hizi taarifa. Nadhani inahitaji mpaka tu refresh hii page. So akishaomba hapa hii tiketi atakayoiomba, ikitokea imekubali, bado kuna kitu hakiko sawa, nadhani swala tu la mtandao, lakini inafanya kazi 100%. So akishaomba hii tiketi, wewe ukija huku kwa admin kuna sehemu inaitwa ya maombi ya tiketi. Maombi ya tiketi hapa. Kwa utakuta maombi ya tiketi hapa, unakuta fulani majina ya maliomba tiketi na pembeni kuna alama ya kudownload tiketi, alafu pia kuna option ya kutuma kwenda WhatsApp. Ukigusa tu kwenda WhatsApp inashare ile tiketi yake kwenda kwenye ile namba aliyoiandika ya WhatsApp. Kama ameweka namba ya WhatsApp, utakwenda kumtumia kwenye WhatsApp, sawa, hiyo tiketi yake. Kwa hiyo ndio namna pekee ambavyo kwenye mfumo wa tiketi imekaa. Tuachane na kwenye mfumo wa tiketi sasa, tuondoke huko turudi kwenye mfumo wa parcel au mizigo. Kawaida mteja akishakuwa nyumbani kwake ana simu ya kutuma, hawezi kutuma parcel ambayo hujaipokea wewe. Kwa hiyo kama ili ya kutumia mzigo lazima ulete ofisini. Kwa hiyo kwenye mfumo kuna sehemu ya kutuma mzigo au parcel. Kwa hiyo lazima mteja aulete ile sehemu ya kupakizia ule mzigo. Sawa, kama ni simu lazima ilete kwenye kituo unachopakia hiyo simu. Kwa hiyo tufanye anaenda kutuma parcel mteja. Wakati wa kutuma parcel hawezi kujaza mteja mwenyewe. Hapa anatakiwa ajaze agent, ambapo mteja akigusa hapa anatakiwa kuingia kwa username au password. Sawa Kwa mfano, ngoja ni log out hapa, halafu twende sehemu ya kutuma tiketi uone. Twende homepage, twende sehemu ya kutuma parcel. Umeona tukituma parcel hapa haitaki kuingia kutuma mpaka aingie msimamizi, ambapo sasa mimi nakwenda kuingia. Nikishaingia
ndo nitaweza kutuma parcel. Tufanye mteja anapenda kutuma parcel ya simu hapo, parcel, jina la bidhaa ni simu, smartphone labda, sawa. Hapa thamani ya simu ni 200,000. Jina la mtumaji anaitwa Amina Isa. Halafu jina la mtumaji email ya mtumaji labda ni hiyo hapo. Namba ya simu ni 0712131415. Kutoka Tanga, sawa, kwenda Morogoro, sawa. Anatoka Tanga kwenda Morogoro. Jina la mpokeaji kule ataitwa Zuwena. Halafu namba ya simu ni 0612131415. Haya, akishaandika namba ya simu hapo tayari itamwambia tarehe ya kupokea. Kwa hiyo nikitarajia kama mzigo utapakiwa kwenye basi ya leo ya saa 10 au gari fulani, nitaweka tarehe ambayo mzigo utakuwa umefika na kupokelewa hapo. Halafu hapo nikishaweka tarehe nitaweka sehemu ya kupokelea. Tapokelea labda Msamvu. Sawa, Msamvu Morogoro. Idadi ya mzigo ni 1. Kwa hizo simu kama ziko 3 ziko ngapi, utakwenda kuweka idadi. Ukiweka idadi zaidi nayo inakupa jumla zaidi. Sawa, au kama ni 1 ndo hivyo. Tegemea tu, shida hii issue ni hii thamani, tuseme. Hii thamani ndo inakwenda kukupa hiyo jumla. Kwa sisi tuseme simu yetu ni 1. Haya, tukishaandika hapo simu 1 labda tunakwenda kutuma parcel. Sawa, wakati wa kutuma parcel itakuletea hapa jina la bidhaa, smartphone, hapo namba ya malipo utachagua hapo. Ukichagua Halo Pesa inakuletea namba ya Halo Pesa. Ukichagua Mixx by Yas inakupa namba ya Mixx by Yas. Ukichagua Airtel Money itakupa namba ya Airtel Money. Kisha utagusa endelea. Hapa utatakiwa kuweka majina yaliyolipia. Ile line iliyolipia majina yake yanaitwa nani? Sawa, tuseme aliyelipia anaitwa Asia Juma, ndo namba ya malipo au ndo amelipia, tunakwenda kutuma. Hapa inaweza kuwa ni ile jina la agent au vipi. So akishatuma atakwenda kupata tiketi au risiti, ambayo hii risiti iko hivi, tarehe, kila kitu. Hapa juu itakwenda kumpa hii namba ya mzigo. Umeona, hii ndo namba ya mzigo, ambao hii namba ya mzigo anaweza kuitumia yule mwenye mzigo wake kufuatilia hatua za mzigo wake ulipofikia. Sawa, Kwa taarifa zote za mzigo zitakuwa hapa. Atakayepokea, eneo la kupokelea ambao ni Morogoro, Msamvu hapo, kila kitu. Halafu chini mhudumu ama agent aliyetuma mzigo utakuta hapa chini jina lake. Kwa mfano kama agent ni agent wa Segera, utakuta hapa agent wa Segera, namba ya simu hiyo hapo. Ataamua kupakua risiti au kumaliza hivi. Sawa, Kwa tufanye mzigo sasa, ule ndio umeshatumwa tayari. Tukija hapa kwenye sehemu ya kutafuta mzigo, mtumiaji anaweza, aliyetuma mzigo anaweza kuingia kufuatilia mzigo wake hapa kwa kuandika hii namba ya mzigo na namba yake ya simu, labda 0712131415. Akienda kusearch, akitafuta, anakutana na taarifa za mzigo, hatua za mzigo. Kwa unakuta mzigo unaandaliwa, ndo hapo. Kwa bado haujapakiliwa, hauko njiani, haujafika ofisini, wala haupo tayari kuchukuliwa. Kuna hatua 5. Kuna mzigo kuandaliwa, mzigo kupakiwa, upo njiani, mzigo umefika ofisini, upo tayari kuchukuliwa, yani ushashushwa, ushaandaliwa. Kwa hizi hatua zote lazima mzigo upitie. Na hizi hatua zinapitaje? Hizi hatua nazipitisha agent au msimamizi baada ya mizigo kufika. Kwa akiingia kwenye sehemu ya msimamizi wa mizigo, hapa kwenye mizigo na parcel, atakuta ile order ya mizigo ambayo ndio hii hapa. Kwa hivyo hii order ama hii parcel atakwenda kuipitisha kwenye hizi hatua. Hatua ya pili ni ile ya kupakia, umepakiliwa. Kwa hiyo huku ukipakia, mfano kama imepakiliwa, akija akisearch tena sehemu ya kutafuta taarifa za mzigo, akiweka namba ya mzigo, halafu akiweka namba ya simu 0712131415, akisearch atakuta mzigo umepanda hatua ya pili, umepakiwa. Sawa, Tufanye admin sasa amemaliza huku, anakuja sehemu ya mzigo, anasema mzigo bwana gari imefika, mzigo umeshushwa na umeshakuwa tayari kupokelewa, yani umepangwa, unasubiri tu mwenyewe aje kuchukua. Kwa hiyo akija huku kufuatilia mzigo tena vile vile kupitia namba yake ile ile ambayo ukiandika 0712131415
Kumbuka namba ya simu atatakiwa kuandika ile aliyoiandika wakati anaomba, sawa eh? Umeona taarifa zake hizo hapo, tayari ameambiwa mzigo upo tayari kuchukuliwa, hatua ya 5 imekamilika, sawa eh? So tunabadilisha hapa kwenye namba ya mzigo, tunapunguza kitu alafu search. Tukitafuta inatuambia mzigo haujapatikana, tafadhali kagua namba ya mzigo na simu, kwa maana kwamba namba sio sahihi. Umeona eh? Au tufanye hapa tuweke 1, tujaribu namba ya simu tuutoe tuweke hivi, bado inakwambia hakiki namba ya simu na ujaribu tena. Kwa hiyo taarifa haziwezi kuwa forged, lazima taarifa ziandikwe kama zilivyokuwa kwenye mfumo. Kwa hiyo ndo namna pekee ambavyo mtu anaweza akatuma mzigo, akatuma parcel. Kama ni mzigo, akituma mzigo hapa itamwambia uzito wa huo mzigo anaotuma, kama ni begi, ni dude gani zito, itakwenda kumpa gharama ambayo hapa tumeweka tathmini ya kwamba kwa kilo moja shilingi 800. Kwao ataweza kuweka uzito ule wenyewe atakaokuwa ameupata kupitia huo mzigo husika. Umeona eh? Kwao mnaweza mkabageni, lakini sio lazima kuweka huo uzito halisi. Ukiona gharama 5000 kutuma dumu inakutosha au kutuma kitu fulani kinakutosha, unachokwenda kukiandika wewe ni unakadiria tu pesa ambayo itaendana na ule mzigo na ile pesa ulioichukua, na mteja ataweza kufuatilia. Lakini kwenye mizigo, yule mtu wa mizigo pia ikitokea basi au gari imeshasafirisha mizigo, atakwenda kuchagua tarehe ya mizigo alafu atadownload manifesting ya mizigo. Kwa hiyo atakuta hapa ndani jina la namba ya mzigo hiyo hapo ambao umetumwa na Amina Isa, namba ya simu kwenda kwa Zuena, namba ya simu na Morogoro, alafu imefikishwa kwa tayari mzigo uko ofisini, na ndani atakutana na tiketi yake tena au risiti ya ule mzigo ambayo umetumwa, unaikuta hapa ile risiti ni cargo. Sasa itakuwa kule, kama ilikuwa ni tiketi ya basi, huku itakuwa ni Mbeya City Cargo, kule ilikuwa ni basi, huku ni cargo kwa sababu nimesafirisha mzigo. Kwa taarifa zote zitakuwa ziko kamili kwenye mfumo, na mfumo unafanya kazi 100%. Kitu ambacho tutakiongeza huko kwenye mfumo, tutaweka kitu kinaitwa message API kwa ajili ya kuweza kutuma message. Mteja akikamilisha tu tiketi apokee ujumbe wa tiketi kwenye simu yake. Mzigo ukishafika ofisini, ukiwa umeshushwa, umeguswa ile hatua ya mwisho kwamba mzigo uko tayari kuchukuliwa, abiria apokee ujumbe kwamba akachukue mzigo wake ndani ya masaa 24. Kila kitu ndo kilichokuwa kimebakia kwenye hii system kuiunganisha. Lakini kama utavutiwa na mfumo huu, unapatikana, uko vizuri kabisa, naweza uka request tukakupatia na ukafanya nao kazi. Unafanya kazi kwenye basi lolote na tunabadilisha kila kitu. Huu mfumo unavyoona kupitia hii sehemu ya kampuni hapa, yaani ukisha uchukua wewe wala haihitaji ufundi, unakuja sehemu ya taarifa za kampuni, unabadilisha kila kilichoko hapa, basi hii website inakuwa ni ya kwako full moja kwa moja na haiwezi kuingiliana na mtu yeyote yule hizi taarifa zake. Asante sana, naitwa Saibu Hassan Jiliwa na hii ni Jiliwa's TV.